Karibu kwa imta ya kalima upepo. Pali tunacheki kisaba na mama chapo. Kisaba meandikwa job hapa kama kamagera wa chapo, yani wa kufunga na kufungua. Lakini anakuanga medanganya nephew wake anakuanga karao. Nephew wake naye anakuanga amebelieve. Anaitwa Osama. Kisaba yuko amempe maisha ingine ya kindovu kuruka. Maisha ngumu mbaya. Na hii ni Anko Saba. Kaliangalia bisi. Unajitua? Nandaolisi? Ya. Kweli. Na leo tunawachomea kweli? Choma zia. Yezi meku. Sayi karame mipanda. Hata wale watu wangu wa mjengu leo wachomea. Hakuna kuchoma. Kweli? Sonko leo wakazi ya watu. Hakuna kuchoma. Haini kutu sawa. Mimi naeka maprofit hapa. Hata leo sibuti fake. Leo naeka kudu yote utapata. Kolomi ni achia mboka, si utachomoa? Ah, Rushmore. Ah, ndani gani? Wafanye kwa kijana. Niko pesa. Nikuja kuchukua mapocha na jamaa nikuja kukopa. Si na neno. Tuna jamaa na majava. Eh, na mendo watu mapi tena. Eh, bado ni gani? Katumbe. Katumbe. Ngoja hebu fungua. Eh, udi. Ndio na mpita. Cheki cheki bize. Sawa. Sawa. Sawa, nani kule chapo? Kuna cha? Eh. Ndio kama chapo. Ni watu je niambia nichukue chapo ngapi? Huyu naye ni Rushmore, beste Osama. Anapreka ngosama na rada na mwambia nko yake anuzanga machapo. Lakini Osama bado na miningi nko yake ni karao. Isiku Rushmore alikuwa amekuja na njana akaangukia. Kisaba alikuwa anafuata huyu dem fulani anajiita Katumbe. Kisaba yuko amemdidi mbaya. Lakini Katumbe anateka advantage. Ile mbao mbao Kisaba anapigwa ile ya chapo. Ni yeye anataka. Bado Osama anaishi mtaa. Osama. Eh, Osama ule mpiga bro yangu ule ndiye anama juu. Unajua ndio wakatiane akaanza kuharibia mtu huyo bro yake jina. Uyo mtu hii ati analipuanga mabomu. Uyo kijana, usiku, anawachilianga mabomu kwa jina yake Osama. Wezi ndio kwa kwe nyumba, kunuka. Kumbe uyu dem, Katumbe, ndio Kasembeteng ungena he. Lazima mpatiange allowance. Mbaka unashindwa ini maisha gani Kasembeteng anaishi hapa kwa mtaa. Isi ni maisha ya aibu. Alafu bado wananyimwa. Hadi wanasemanga mtaka chamvunguni sharti ya iname. Lakini Kasembeteng itabidi ameinamisha kichwa. Jui ni aibu. Hawezi tembea na heads high. Ametokwa. Tukirudi pale kwa biz, tunacheki madhe mwenye na kwanga mechora Kasembeteng mboka amerudi kutoka wholesale. Na amepata machapo aziko. Na amepata mtu tofauti. Ati huu jamaa anasema yeye alikuwa tu anapita kaona biashara ina mtu yakaanza kuuza. Ikabidi madamu ameenda kuita makarao. Kisaba amembeba ndogo. Nilikuwa naambia machi cha hapa, mimi na naunga, mimi na chakua defense japata, sasa mimi nafanyaje? Na mmoja wao makarao, kumbe ni bubu. Nani na zangu zote, mimi na hasia wapi? Ule kijana mabuzi. Eh, amenana kila kitu. Sasa sijui ndanzi wapi. Jo amenana kila kitu ni pesa cha unga, ban zote amenana nazo. Tazama de. Akiwa tafadhali mnisaidie. Hivi karibuni. Sasa ameenda wapi? Ah, sonko. Sijui ni bahati mbaya ama bahati mzuri. Kisaba yuingia.
Najui ni inaendelea. Amekuja na furaha mbaya. Alinjo hiyo gaidi. Hiki tena so. Wame ni vya kila kitu ni vya unga. Nika kato na tena ni vya jipo na makaa. Mwiba. Suenda nimekwachia hapo nikakwachia kila kitu yangu. Sonko, make me understand. Come closer, come closer. Yakuwa na jipua. Wame ni kushikila kitu yangu. Hapa, ni vya chapa rashimo Kanyoni. Na ni hivyo tu, ndio Kasaba akashikwa. Tabidi alale ndani na ngorisi yake. Rushmore aliiba machapo. Na sasa anapelekea Osama. Mwenye anaita Kasaba anko. Kosha jongelesha ni kama una kama unanimi familia. Ndio chingeni kwa sababu vitu vya dunia na kuwe upende kwa wote. Eh, hizo ni picha na mazuri. Sasa unamwaje? Anko yangu jana. Anapika ukali kilo moja. Alafu ananipia kapisi hivi kake kia tempo. Ai wewe. Alafu unajua mbona mimi namwogopa? Majinga, anko yangu ni karao. Hata ngoko ni karao. Ai ngoko ni karao. Nini wewe sasa umeanza madisme? Unajua anko yako ni nani? Karao yako ni mtu kupika chapo. Wewe. Yeye ni mtu wa mkono, kwanza yeye ni kama gera. Mimi ni anko hapa. Anko yangu ni karao. Mimi nakwambia anko yako ni kama gera. Wajua aje, anko yangu ni karao, hadi ukuja kwa nyumba na uniform. Wajua, hadi nakuja kwa nyumba na uniform. Mbona ushemi unanatoja? Aha, lakini unasikia unichoreshanga aje. Wao changa huko kwa kam, ndio ukuja na jacket sasa yake. Hadi anko yako ni karao. Wajua, anko yako si karao. Wajua ndio nimekuja na mazuri. Ai, unichoreshe. Ai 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 ai. Ni mimi siko hapa. Ai ai ai. Ai, ni kile mama miraa zako. Ai, ni siko hapa. Ni kama wewe. Tulia, tulia. Ai, ai pange. Hey! Wanjawa tulia. Sasa umeanza gani? Una juzi nimetoa wapi kwanza? Ai, niambie ni anko yako usipika. Si ni anko yako ndo nimetoka hapo kununua. Rushmore amekuja na chapati. Aprovi Osama anko yake anakuanga mtu wa chapo. Lakini Osama bado waamini. Ye bado anadhani anko yake anakuanga karao. Anko yangu ni karao. Karao. Sasa wewe unaona aje? Na kwanza ni konja? Ukonja? Wapi? Hai. Konja. Mimi nakwambia nakuchanga na mambo mali. Unaona unaona. Radi radi. Kwa hiyo harakati yao ya kugawana chapo. Kasaba anapita na makarao. Eh, manjawa tu unashukisha kwanza unafikia. Ndule karao ameshikwa na karao. Karao ameshikwa na karao. Hayo haya. Huyu anko yangu. Nakwambia nini za nini bwana. Nakwambia anko yako ameshikwa na karao ameshikwa na karao. Ui. Does it make sense? Mhm. Nakwambia. Kasaba ameshikwa na makarao wawili. Moja ni bubu na huyo mwingine anaongea. Na mwenye anaongea hataki kuongea. Bubu. Acheki. Utaongea naye. Kwanza wewe ni kijana mtukufu. Kasaba akaanza kujitetea. Anadai sonko wake, anadai bro yake yule yuko majuu. Ndiyo mwana anamwekianga mangori. Amtakiangi. Anadu uso kwa angu. Ananipianga kazi juu nataka tu bro yangu. Kudo sama. Wele familia wezi. Aya, kipi hapo juu. Jake, mina munga na shida ya macho. Unachukua tigaga zangu na niumiza macho. Alafu tena, mna nishika buri. Mimu na niumiza tu. Mina kuna mna nikujia. Kwa ni una bibi? Niko na bibi, lakini alinitoroka, unacheki? Alinitoroka, alipata nikichotea jirani maji ya kuoga. Niko tu roho safi hizi. Na bibi, una mwingine? Jirani wa bibi wa pili bado sijafanikiwa. Umenipata kama nimetoka kati ya Katumbe. Ndio maana wa kwanza nitoroka. Ndio maana wewe ni mtu shida. Na wewe ni mtu shida. Kazi ni wewe lugha ya watu na tobonge nisikie. Kwa imta ya kalima upepo, kuna kuangana mkamba fulani. Fala kuruka, anajiita Kasembeteng. Uwe ongea, vyote ukimuongelesha atakusikia. Uwe ongea, na uwe menikasikia. Unamjua?
Kisaba alikuwa ametuma Kasembeteng ambio Osama akachukue doo amlete amtoe kwa makarao. Ati doo iko juu ya choo. Lakini Osama ni nani? Yako na opportunity ya kutesa. Si at least for once si pia atatesa anko yake. A few moments later. Come here, you're going to go. Come here, you're going to go. Wakamua sasa mission kukula kumaliza. Tunisaidie hapo maswiti maswiti. Maswiti maswiti leta kwa hizi zako. Hizi ni zote maswiti maswiti jaza. Wananunua kila kitu. Wakienda kwa duka wananunua maswiti. Wanasonga songa hivi unapata wananunua makrips. Kidogo kidogo wako bezi ya mandazi. Yani leo nimeinua mikono nimesema yeye. Na leo bila ndio ile sema kwetu kwa sasa. Angu angu amemdridi vile nafaa. Na hizi ngumuni kubwa aje. Ni kubwa. Ni kama 10. Moja ni. Eh wewe yote ndio hiyo. Hadi tu kitu ndio wewe sio utakula ngoto. Utaona hivyo kwa. Wewe rada. Aya leo zamani magripsi magripsi. Wewe moja ni zuri za 5. Nua. Wewe. Hey guys. Osama na Rushmore kiendelea shughuli yao ya shopping. Kisaba naye huku na makarao wanawangojea. Wanangoja walete bail. Lakini bail iko wapi? Ishakulwa. Osama na Rushmore wanatembea mtaa wakijilea. Bubu hataki kusikia. Wakawaona. Kisaba kuwaita. Osama